Rende ni wrong na bado inasumbua. King body malo. Hey, what's up people? It's Galaxy the Toguru. Star Chebet has revealed what actually happened. And this is the video that she went live recently. She revealed that what happened is as a result of I think something she mentioned, something like spiritual awakening. So you can watch the video and tell me what you think about Star Chebet and like what she's going through. So you can tell me what you think about this story. And it's Kelsey the Toguru. Let's go to the top. Every day skuzote. Kuna watu wananionanga fala. Mi si fala. Hata kama nimekuwa ina space where mentally siko free sana. I'm a very bright child of God. I'm very gifted and that's what they saw in me. They are here. I know, kuna watu wanaona. Wametumwa wao, the same people. Kuninyamazisha. Ile siku nilipost gari ilikuwa inaenda mbio. They can actually control the driver spiritually. Na wakosa accidents. Even though accidents zinakosi wangu wa zingine unashangaa accident imehappen aje kumbe ni uchawi. Na wanani shut mpaka sai. They are trying to shut my voice even now. Did they take your soul? No one can take my soul. Wale wananijua, wananijua. I just wanted to come and share my experience kiplani, kidogo. Kwa wale ambao walikuwa wamebaki wakihang, Chebet uko wapi? Umefanyikiwa nini? Kwani umeingizwa kwa cult? I'm not in any cult. I'm not in Illuminati. They are just people who wanted to tap into my energy na nikawajua. Now, venye niliwajua, penye nilirealize that nimefunikwa macho, wanaingiza uoga. Ukijaribu kuamka, wanakujaribu kukuzima. Unaamka kidogo, wanakuzima tena. Wanaingia mpaka kwa familia yako, wanawafunga macho. If you do not understand, omba sana, upate the spirit of discernment, uweze kuelewa chenye nasema. Esa toka hapo. Sawa. Chebs, and the way you are alone, when did you start socializing with such people? Shivi ananijua. Mimi mtu napenda kutembea peke yangu. But once in a while, I don't mind meeting new people. And that's what I wanted, to meet up with new people, at least watu wenye wako on the same journey. Venye nilikuwa nafikiria we on the same journey of awakening and spirituality. Spirituality is not evil. Ni venye utaitumia ndio evil. Ukitumia vibaya, shauri yako. But mostly, watu wenye wameawaken naturally ni watu wenye wame go through so much. Paka wakaamua kujipenda vitofauti, wakatap into their inner child. Mbona unaambiwa utoke? Umesikia? Kazi yao. Yes, atoka hapo. Sio huyo mama anaongea. Someone is trying to control that lady from somewhere. They will use drivers, they will use children, they will use animals. Cheza na watu.